Guys, niko na pika pilau tena. Today is Sunday, so tumetoka church. Tumerudi home. I'm cooking pilau again. Kuna this sauce, is it is soy saucy chunks, is it saucy? Nilikuwa najua but sasa nimekaa. Thank you.
Nakula pilau at least once a week. Plus this, dito sa saan din. Sila lang sa ano. Ito ang Monday. Monday? Sinanday ulit sila yun. Dito sa Sunday. Sunday. Eh, dito sa Sunday. Sosi inaka. Tamu sana, tamu sana, so juicy. Juicy, juicy. Kamera lagi kan. Come on,
milele Bwana. Sasa mtu ndo mtachota na nini? Mtu leto kijiko. Nianze kuuliza ilikuwa wapi? So guys, hii ni stew. Natengenezea my son. Ndio nafaa nifinyie kando kwanza. Bila itajifinya. Ndio fia tizi viazi zitajivuruga. Hakimu anataka kumalizia waru. Ewe. Mbaba. Hey. Benda. Nafurahi sana. Naambia kuna mbuzi. Ndio kule kwa hiyo mbuzi. Nitaenda kuchinja. Usipochinja sisi tutachinja na tutakula ukiangalia. Kwanza kuna export ya kuchinja hapo. Mchinjaji. Edmund. Nasema kwa wawili wanamaliza haraka. Patia matuto kipito. Kwa matuto supu. Na migo.